katika vibali vingi ninavyoombwa na majaji, waheshimiwa majaji, ambavyo vyote huwa navitoa, ambavyo vimenisaidia na mimi kufanya utafiti wangu kupitia hivyo vibali. Wengi huwa wanaomba kwenda likizo nje ya nchi. Afrika ya Kusini, Uingereza na kadhalika. Na wanaenda na familia zao. Na wanakaa kwa siku 28 nje. Na gharama pale chini wanasema watajigaramia. Hili huwa ni swali linalojiuliza sana. Na ukweli huwa nafuatilia, anapokwenda kula anakaa kwenye hoteli gani? Ni nani amehusika kulipa hoteli hiyo? Na gharama hizi kwa nini ziko juu? Kwa nini ni fulani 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 ndio likizo ni nje tu? Majibu sijayapata na wewe hujayapata. Ninaomba tume yako ianze kutathmini haya pia. Kwa sababu kwa bahati nzuri mishahara ya majaji ninaifahamu. Haina tofauti sana na mishahara yangu. Lakini wao likizo si wote. Ni Ulaya anajilipia na atakaa siku 28 mpaka 30 za likizo yake. Wafanyakazi wengine likizo ni kijijini kwenda kuwahutumia wazazi wao. Hizi ni changamoto zinazowafanya watu waseme. Hawawezi wakasema hadharani. Lakini mimi nina uwezo wa kusema hadharani. Kwa sababu nilipewa jukumu hilo na Watanzania. Ninajua message sent and delivered.